watu waache roho mbaya, waache wivu wanaooneana, waache unafiki. Tena mimi nasema mshukuru sana Harmonize. Kwa sababu bila Harmonize leo hii Diamond asingetaka labda hata mazungumzo na yeye. Na watu walikuwa wanajua kabisa anayetambulisho ya meneja ni yeye. Kwa hiyo attention kubwa ilikuwa kwenye ile Harmonize. Kwa hiyo sasa ile attention wakawa wanataka Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Tiki TV, mwendelezo wa habari, matukio pamoja na mikasa. Ni siku nyingine tena nzuri kabisa tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2022 mwezi wa 12. Tumekula Krismasi salama, bila shaka na wewe pia ambaye unaitazama Tiki TV umekuwa na Krismasi njema. Ni maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu akujalie pia ukavuke mwaka salama, na mwaka 2023 ukawe mwaka mzuri wenye amani, maendeleo na mafanikio katika maisha yako. Tarehe 25 ya mwezi Disemba, usiku wa Harmonite, zilikuwa ni habari, zilikuwa zimeenea kila kona, sehemu mbalimbali, na media karibu zote ziliposti tetesi za kumhusu Salamu SK kuwa meneja mpya wa Harmonize, kutokea kule WCB Wasafi, ambaye ni meneja wa kimataifa wa Diamond Platnumz. Na hii ilikuja mara baada ya kuonekana kwa video clip ikiwaonesha Harmonize na Salamu SK wakiwa pamoja, wanafurahi, wanahug, kuonesha kwamba ni mabrothers, upendo upo na amani ipo. Ikumbukwe kuwa kulikuwa kuna tatizo katikati yao, tatizo hilo ambalo lilijionesha katika sehemu mbalimbali. Hata Yusta Mgaya pia aliwahi kutuambia, lakini leo tupo na Yusta Mgaya kutuambia nini ambacho kimetokea, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia alituambia kulikuwa na mazungumzo yalikuwa yakiendelea, na tarehe 25 ilikuwa iwe ni siku ambayo Salamu SK angetambulishwa kuwa meneja mpya wa Harmonize pale Konde Gang. Nini kilitokea? Tukaona majibu ya Salamu. Nini kinaendelea? Kabla ya kusikia kutoka kwake, ni kukumbushe tu, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi. Katika maisha hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe, kisha alama ya kengele, tu familia moja. Tiki TV, kiakili zaidi. Mimi naitwa Kelvin Shayo, ni Yusta Mgaya. Mambo vipi? Safi. Napenda tabasamu lako. Asante. Hongera kwa majukumu. Asante, hongera na wewe. Kwanza heri ya Christmas. Asante sana. Na wewe pia heri ya Christmas. Asante, tunashukuru Mungu tumeiona Krismasi. Tunamuomba Mungu tuone na mwaka mpya. Sawa sawa, bila shaka Mwenyezi Mungu atajalia kwetu na hata kwa ambaye anatutazama. Yes. Sawa. Kilichonifanya nikutafute ni kuhusiana na kile ambacho kilitakiwa kutokea usiku wa Harmonite, na watu wengi walisubiri kwa hamu na hatukukiona kikitokea katika swala zima la kumtambulisha meneja mpya. Kwa yani zile simu zote ulizokuwa unanipigia. Umenipigia simu jamani, tangia juzi unanisumbua, njoo. Kwani kuna nini? Sasa ile juzi kilichofanya nikutafute ni baada ya kuona Salamu SK kaongea na kakataa kwamba yeye kwenda Konde Gang ni kujishusha. Hivi nyinyi hamjiongezi? Yaani kuna vitu vingine unajua hamtakiwi kutumia akili nyingi, yani vitu vinajionyesha tu, viko wazi. Yeye huyu Salamu SK, kama nilivyokuwa nimewaambia, interview ya mwisho ni ya mwisho kuifanya maana na vitu vingi kichwani napo na sikumbuki. Kama nilivyokuwa nimewaambia, alikuwa tambulisho tarehe 25 kwenye Harmonite. Umeona? Na niliwaambieje kwamba yule pale amepewa mkataba, na ule mkataba bado hajausaini, lakini anafanya nini? Anausoma. Lakini pia nikawaambia, nakumbuka niliwaambia hivi, Diamond naye yupo anambembeleza amrudishe upande wa pili. Kama pia mnakumbuka. Nakumbuka, na mimi nikakuuliza mkataba wa Salamu kwa Diamond kashavunja. Sasa ule mkataba kwenye kuvunja ndo lilikuja tatizo. Umeona kwenye kuvunja mkataba pale ndo aliposhindwa, na baada ya kushindwa kuvunja ule mkataba wa Diamond ndo ikabidi sasa wayazungumze. Umeelewa? Tena mimi nasema mshukuru sana Harmonize. Kwa sababu bila Harmonize leo hii Diamond asingetaka labda hata mazungumzo na yeye. Lakini eti anaenda anakaiti anaongea, mimi kwenda Konde Gang ni kujishusha. Wewe Konde Gang ni kujishusha? Yaani unajishushaje yani? Konde Gang ni nani kubwa? Ni lebo kubwa, afu unasema eti unajishusha. Unajishusha yani kwa kipi hasa? Imezaliwa na WCB. Imezaliwa na WCB kivipi? Si Harmonize mtoto Diamond kimuziki. Yes, kwani walimu wanambona wanatufundisha shuleni. Na tukitoka hapo tunakuja wengine wanaenda kuwa madaktari, wengine wanaenda kuwa sijui manesi, wengine mainjinia, wengine nini. Ukimfundisha mtu mpaka maraisi wanakuwa. Kwa hiyo ukimfundisha mtu yani ndio inakuwaje. Tena ukimfundisha mtu anaweza kuwa zaidi hata ya wewe ulivyo. Mm. Hiyo ni kawaida. Tunaona walimu wetu, kwani leo hii walimu ambao wametufundisha sisi tuko sawa hata kimaisha? Inakuwa tofauti, yani hiyo ipo tu. Huwezi ukakataa wala kupinga, iko hivyo. Kwa hiyo kumfundisha mtu sio kwamba eti wewe ndio ujione yani wewe sasa ni yani sijui ni mkubwa kuliko yeye, kila siku unapambana kujionyesha wewe ni mkubwa kuliko yeye. Hapana. Yani mtu unaweza kumfundisha la bado akatoka akawa zaidi yako. Na unatakiwa ufurahi kwa sababu wewe si ndio uliyemfundisha. Uwe proud basi. Sasa kwa nini unaanza kuwa unakuwa ueleweki? Kwa hiyo kikubwa kilichotokea sasa ni kitu gani kwa ujumla? Kikubwa kilichotokea ni kwamba tarehe 25 ilikuwa tambulisho meneja mpya kama nilivyowaambia. Na hiyo ilikuwa iko wazi na ilikuwa haina upinzani kabisa juu ya hilo. Lakini sasa hapa katikati kilichotokea, maana Salamu SK amefanya interview tarehe 23. Hivi watu hamkukaa kujiuliza kwa nini alifanya ile interview? Tarehe 23 halafu tarehe 25 ndo Harmonite. Kwa nini alifanya tarehe 23 before Harmonite? Watu hawakujiuliza. Sasa ngojeni niwaambie. Salamu SK baada ya kuwa na ule mkataba sasa ambao alikuwepo nao kutoka Konde Gang, alikuwa anausoma kama nilivyowaambia. Diamond akawa na yeye huko anafanya nini? Anamuita. Akaanza kumwambia njoo tukae tuyasovu na nini na nini na nini tuyazungumzie, mbona haya yanaongeleka, kwani huko walikuwa wanaenda wanakupa shingapi ambao mimi siwezi kukupa na vitu kama hivi. Nakumbuka Salamu SK anaangalia nini? Anaangalia pesa, anaangalia tuseme nini, faida. Yes, ndio kitu anafanya nini, anakiangalia. Kwa hiyo sasa baada ya kuambiwa hivyo akaona okay, kama huku nilikuwa naenda naongezewa dau, alafu huku naambiwa nisitoke nitaongezewa dau mara mbili zaidi, hasa kule naenda kufanya nini? Kwa hiyo sasa Diamond baada ya kumvuta sana Salamu SK asiende Konde Gang, akawa amekubali, akamuita wakae wayazungumze. Kwa sababu hicho kipindi chote kama nilivyokuwa nimewaambia, kila mtu alikuwa kamvimbia mwenzake. Kila mtu hataki kumuanza mwenzake. Kwa hiyo sasa Diamond alivyoona mbona hii issue imekuwa serious, mbona huyu mtu nampoteza hivi hivi anaenda Konde Gang. Kwa hiyo ikabidi sasa ndo ajishushe yeye ili amvute sasa wakae wayazungumze. Kwa hiyo na yeye alivyoona kwamba amekubali ukaa kuyazungumza, ndo ikabidi sasa na yeye akubali kumsikiliza. Ndo kwenda kuyazungumza kwa sababu kule mkataba wake alikuwa hajauvunja na Diamond. Kwa hiyo ilikuwa kwanza mkataba ule auvunje ndipo ausaini huwa Konde Gang. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa anataka kuvunja mkataba wa Diamond, Diamond ndo pale sasa alipoona serious ndo kutaka maongezi. Kwenda kuyazungumza huko, dau likapanda. Baada ya dau kupanda akaona sasa kule tena naenda kufanya nini? Kwa sababu huko dau lilikuwa chini, Harmonize aliongeza dau. Na yule anaangalia maslahi. Kwa hiyo akawa anaingia wapi? Konde Gang. Lakini sasa alivyoombwa kwamba hebu njoo tukae tuyazungumze, akakubali, akaongezewa na dau mara mbili. Kwa sababu Diamond aliona kabisa hapa huyu mtu nampoteza ni mtu muhimu sana kwangu. Kwa hiyo yani hapa nikimpoteza huyu naweza nika drop kwa namna fulani. Kwa sasa alivyokaa kuyazungumza tarehe 20/21 pale wakawa wameyazungumza. Baada ya kuyazungumza na ile interview mpaka inafanyika ni interview ya kufanya watu wasiende kwenye Harmonite. Ndio nakwambia hakuongelea Harmonite. Hakuongelea Harmonite, si ndio? Lakini kumbuka attention kubwa ilikuwa wapi? Meneja gani anatambulishwa? Na watu walikuwa wanajua kabisa anayetambulishwa meneja ni yeye. Kwa hiyo attention kubwa ilikuwa kwenye ile Harmonite. Kwa hiyo sasa ile attention wakawa wanataka waitoe. Na ndio maana wakafanya tarehe 23 before tarehe 25. ili kuondoa attention ya watu, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa fika tukio litakuwa ni hot. Kila mtu atataka kujua jamani huyo meneja vipi. Kwa hiyo sasa Diamond akawa amefaulu kumrudisha upande wake. Ndio kitu ambacho kimetokea. Na ndio maana kwenye Harmonize tarehe 25 watu hamjaona Harmonize akitambulisha meneja yeyote yule. Umeona eh? Meneja alikuwa tayari yupo. Kwa hiyo meneja alivozingua, na ndio maana hata hizo habari hajataka kuziongelea kwenye Harmonize. Alitaka tu watu enjoy na nini. Yaani hajataka hata kumention hizo habari tena. Akaamua achane nazo kwa sababu meneja sikazingua. Kwa hiyo bado tutaona meneja mpya mwingine au ndo biashara imeisha? Yaani meneja mpya mwingine anytime, kwa sababu niliwaambia hata kipindi nimekuja naongea na nyie, niwaambia kuna mameneja wawili. Kwa hiyo meneja mpya soon. Huyo atakuwa anachukua nafasi ya Kajala au anakuja kwenye nafasi yake mpya? Huyo ana nafasi yake mpya tu. Nafasi ya Kajala sasa, Kajala si alikuwa mtu kwenye mahusiano naye. Kwa alivyoachana naye na habari ya umeneja ikaiche. Asa unafikiri mmegombana hivi kweli jamani, mmegombana? Anakumanage mtu vipi? Hivi range mpya Harmonize kanunua shilingi ngapi? Range mpya? Hivi. Hii nyeusi ambayo kaenda nayo hata alikuja nayo pale warehouse. Niwaambie milioni ngapi ili mkamfanyaje sasa? So vitu vingine ukiambia milioni ngapi vitakutia pressure tu. Wewe ona tu mtu anatembelea basi. Achana na milioni ngapi? Achana na milioni ngapi, itakuumiza kichwa. Itakupa silesi. Sawa. Instagram ya Diamond Platnumz kuna post aliyoiposti Christmas akiwa hospitali. Umeiona? Nimeiona. Ile posti pale aliposti katika Insta story akaandika kwamba Christmas ya mwaka huu imemjia vibaya. Unalipi la kumwambia? Watu wengi wamempa pole, wengine wakawa wanazungumza maneno mengi mengi. Wewe kama mtu ambaye umekuwa ukibahatika au ukiwa unafahamu habari hizi na mara nyingi ukiziongea zinakuwa ndivyo ambavyo ulivyosema, kipi ambacho unakifahamu ambacho watu wengine hatukijui? Kwanza na mimi niwe miongoni mwa watu ambao wanampa pole. Na mimi nampa pole kwa sababu kweli Christmas kwake imemjia vibaya, amesherehekea vibaya, akiwa na silesi za kutosha. Unajua? Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Christmas imefika, huna show, kuna chochote, alafu Harmonize ana show kubwa na amejaza watu. Wewe unafikiri utashindwa kuwa na silesi? Utaacha kulaza kweli? Stressi zimepitiliza. Lazima uwe na stressi. Kweli wewe hivi nyie hebu vitu vingi mwage mnatafakari. Yaani mimi sijui hata niwaambieje. Imemjia vibaya kwa kweli, kwa sababu hata show hana. Christmas nzima imepita hiyo bila show yoyote. Ila ana ratiba ya show mwaka mpya. Ana show mwaka mpya sawa. Lakini hicho kipindi chote hapa alikuwa hana show yoyote. Hebu muangalie Harmonize. Harmonize amekuwa na show ngapi? Ameanzia show Zanzibar, katoka Zanzibar, kaenda Kenya, katoka Kenya, karudi Tanzania. Harmonize juzi tarehe 25 hapa tumemaliza. Amezunguka sehemu ngapi? Anafanya show. Hata show hii moja hana, labda ndio hiyo ya mwaka mpya. Unafikiri utaacha kuwa na stress? Lazima uwe na stressi. Mimi takumshauri tu ajaribu kukaa chini, angalie hizo stresses zimetokana na nini. Na mimi naamini stresses zipotoka ni hapo tu, hakuna sehemu nyingine. Ila yeye hajasema kama anaumwa stress. Kwani unafikiri stress utajua kwamba unaumwa nini? Wanaweza hata uko hospitali, alipoenda wamepima hawajaona ugonjwa. Silesi. Tatizo. Sawa, Salamu Eskia ametoa listi ya wasanii 10 waliofanya vizuri mwaka 2022. Na hivyo aende zake bwana wewe. Anatoa listi yeye kama nani? Mimi mwenyewe naweza kutoa listi yangu hapa. Yes, yeye katoa kama meneja wa kimataifa wa lebo kubwa inayofanya vizuri Tanzania. Meneja wa kimataifa wa lebo kubwa hivi jamani. Lebo namba 1 WCB. Lebo namba 1, kwa hiyo yani anatoa listi sasa yani listi tunajua sisi wasikilizaji, sisi mashabiki tunajua mwaka huu nani kaua, mwaka huu nani hajaua. Listi uliiona? Listi nimeiona, tena nimeiona vizuri. Listi yenyewe ngoja ni, tena hadi nime screenshot hiyo listi. Ngoja nifungue hapa. Yaani unajua vitu vingine ni vya ajabu. Eti unatoa listi, alafu sasa iko wapi screenshot hiyo jamani? Hii hapa. Ehe. Eti listi msanii wa kwanza Diamond Platinum, wa pili Zuchu, wa tatu Mbosso, wa nne Mario, wa tano Rayvanny, wa sita Jay Melody, wa saba Alikiba, wa nane Nandi, wa tisa Lavalava, wa 10 ndo Harmonize. Huu ni uongo. Yaani ndio maana mimi kila siku nasemaga hebu tuachage unafiki. Unajua watu wanazidi unafiki sana jamani. Mpaka unapitiliza. Huwezi kusema eti wa kwanza ni Diamond. Bora tange sema wa kwanza ni Zuchu. Yaani bora angesema wa kwanza ni Zuchu. Halafu wa pili akaja Harmonize. Hiyo iko wazi. Afu wa tatu akaja Nandi. Sasa mimi hapa na correct. Yaani huo ukweli hapo tunazungumza sasa. Huo unafiki wao maana huo alioweka hapa ni unafiki. Sasa ngojeni tu correct. Hapa wa kwanza kwa mwaka 2022 peke yake jamani. Hajaenda huko nyuma, si ndio? 2022 peke yake. Bila upendeleo wowote. Yes, ametoa hii listi yake kwamba hao ndio wasanii bora wa mwaka 2022. Si ndio? Sasa bila unafiki wowote. Maana huu yeye alioweka hapa ni unafiki. Sasa ngoja tuweke ile inavyotakiwa kuwa bila upendeleo. Na Zuchu ni wa Wasafi mkumbuke. Ila kwenye hii namba 1, hii namba 1 angekaa Zuchu. Mimi ningekubali. Ni huko kwa Wasafi, lakini angekaa Zuchu. Diamond 2022 jamani uongo. Uongo kabisa. Namba 2. Hapa angekaa Harmonize. Ni sawa kabisa? Kwa sababu Harmonize ametoa albamu na zimehiti karibu nyimbo zake zote. Unamweka wa 10, kweli? Zuchu wa kwanza, Harmonize wa pili, wa tatu jamani Nandi. Hebu tuacheni unafiki, huo ni ukweli. Wa tatu Nandi. Kwa watu waliofanya vizuri, tuweni wawazi. Wa tatu Nandi. Haya. Wanne hapa, wanne Mario. Watano, hii nafasi ya 5 sasa anashika Watano anashika Rayvanny. Watano Rayvanny. Watano Rayvanny au Diamond. Wanagombania hizo hiyo nafasi 1. Rayvanny au Diamond. Kama Rayvanny akiwa namba 5, Diamond ndio amfuate 6. Umeone? Wa 7 Mbosso. Wa 8 Alikiba. Wa 9 Jay Melody, wa 10 Lavalava. Yaani Lavalava akiwa namba 10 hapo sawa. Tena hapana. Tena ukichukua wasanii wengine ukija hapa ukiwaweka je aingie Lavalava au atoke Lavalava anatoka anaingia mwingine wa 10 hapo. Huo ndio ukweli. Ila hiyo ni kulingana na wewe maoni yako. Yaani huo ndio ukweli, maana huo aliandika hapa unafiki. Huo niliokuambia mimi ndio ukweli. Sawa, ila kulingana na wewe maoni yako. Na mimi maoni yangu. Na nafikiri na watu wengine wanaona na wenyewe wanajua, kwa hiyo sio mimi peke yangu. Kwa wewe mtazamaji ambao unaifuatilia Tiki TV pia unaweza ukatusaidia kupanga hiyo listi vizuri. Ukisikiliza utaelewa namba 1 ni nani. Kwa upande wa Salama SK mpaka namba 10, lakini kwa upande wa Yusta Mgaya, na unaweza ukatuambia komenti yako juu ya hilo. Tumetoka hapo. Kwa sasa hivi kwenye industry kwa kinachoendelea sasa, wewe unaona kitu gani hapa katikati tunapoelekea kumaliza mwaka 2022? Nimeona kitu gani? Nimeona mengi. Kuanzia mwaka umeanza nimeona mengi, vituko vilikuwa vingi, vioja vingi kama hivi ambavyo vinaendelea, watu mara sijui wagonjwa, mara hiki, mara kile. Viko vitu vingi. Kwani Diamond hawezi kuumwa? Anaumwa, kwani nani asiyeumwa? Kumbe anaumwa kweli. Sasa kwa sababu ukisema vituko mara wagonjwa ina maana haumwi, lakini tunasema mgonjwa. Mimi sijasema hivyo. Mimi nimezungumzia, umeniambia ninachokiona. Nimeongea tu vile ambavyo nimeona mimi. Kwa hiyo na mwingine anaweza kaona tofauti vile vile. Sawa. Ushauri wako kwa tasnia kwa ujumla, kwa kile ambacho unakiona, ambacho unafikiri kwamba kikiongezwa, kwa sababu lengo ni kuipush sanaa yetu. Lengo ni wasanii wetu wafike mbali, Tanzania ing'are kimataifa na tutambulike na wasanii pia waweze kubadilisha maisha, unufaike na sanaa yao, na kila kitu wanachokifanya katika upande wa sanaa kiwalipe. Wewe una ushauri gani juu ya hilo? Ushauri wangu watu waache roho mbaya, waache wivu wanaooneana, waache unafiki, waache yani waache kutokupendana na nini. Huyo mwenzio akifanikiwa wewe roho inakuuma, mwenzio sijui akifanya hiki wewe unateseka. Jamani, hebu wajifunze Nigeria hapo. Wasanii wanavyoshirikiana, wanavyobebana, na ndio maana muziki wa Nigeria huwezi ukaushindanisha na Watanzania hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu wale watu mwenzia anapofanikiwa yeye anafurahi, kwa sababu anajua anapofanikiwa huyu tunasonga mbele kama nchi. Lakini sio Tanzania jamani. Yani Tanzania ni vita, yani ni vita. Mtu akifanikiwa ni vita. Mtu halali, mwingine halali. Sio vibaya kujifunza kwa aliyefanikiwa, lakini sio uwe na roho mbaya, umwazie mabaya, au yani hai make sense. Wasanii waje pamoja, washirikiane pamoja, wasogeze muziki mbele. Sio kila siku huyu anabifu na huyu, yule anabifu na yule, yule sijui kamfanyaje yule, yule. Yani vipi sasa ile ndoa uliyotuambia ile ukasema inawezekana ikabadilishwa au ikawepo? Nini ambacho kinaendelea? Hivi kwanza nyinyi mjasikia tu juzi hapa anasema wanasema eti mimi natoka na Zuchu, wanakudanganya kwenye ile nyimbo yake mpya. Hamjasikia? Hamjasikia? Kwani ilikuwaje yani kwa mtu ambaye hajasikia pengine? Hajasikia nini hiyo nyimbo? Kwenye hiyo nyimbo mpya akasemaje? Wasikudanganye kwamba mimi natoka na Zuchu, mimi Zuchu sitoki naye. Maana yake? Maana yake ndo atoki, ndo anamkana sasa hivyo tayari. Mambo yashavurugika. Ndo Zuchu anakanwa tena, hajulikani atoki naye. Haya yako wapi? Wimbo ametoa, alivotoa ile nyimbo anaonekana anaimba na kidada kimoja mule. Anakiambia kile kidada usikudanganye watu kwamba mimi natoka na Zuchu. Sijui unaelewa. Kwa hiyo yeye yani anamkana Zuchu kwamba yeye hatoki na Zuchu. Sasa mpaka ukishafikia hapo kuna nini? Wenzio kina Zari wako wapi? Kina Tanasha wako wapi? Kina Mobeto wako wapi? Kina Mobeto mpaka wakaenda na kuloga huko. Yako wapi? Na hizo sasa hivi miezi mingapi hapo tayari biashara inaanza kuisha hivyo. Kwa maana hiyo tuseme kwamba wameachana kwa lugha nyingine. Mimi sijasema wameachana. Mimi sijasema wameachana. Ila nimeongea tu kwa ile nyimbo aliyoitoa juzi na maana yake. Lakini kusema wameachana sijasema wameachana. Wako pamoja tuelewe hivyo. Yaani mimi sijasema wako pamoja au wameachana. Ila mimi nimezungumzia kitu alichokiimba na maana yake. Basi sawa, mimi nikushukuru. Asante. Niliwahi kusikia kuna wimbo ambao eti uliwahi kuzungumza kitu ukatungiwa. Ilikuwaje? Wimbo si ule wanasema wewe ni kicheche. Sio kaamua kuingia studio kwenda kunitungia. Mimi sikipindikia nimekuja kufanya interview hapa nilisema, huyu Zari yuko wapi? Tanasha yuko wapi? Hamisa yuko wapi? Wote wako wapi? Si ndiye? Si ameimba utanichezea eti uniache. Sino nilikuja hapa nikasema jamani huyo naye atachezewa afanyaje? Acho. Sasa hivi ndo kitu kinachoendea. Unajua ukisema hivi watu wanaibuka. Wewe usimwombe mwenzio mabaya. Sijui ni nini wanawake sisi. Sijui jamani. Si unamwombea mtu mabaya, ndio maana unaambiwaje jifunze kwa waliopita, jifunze kwa waliokutangulia. Huwa msemo watu hawajui. Jifunze kwa waliokutangulia. Kwa hiyo na yeye Zuchu angejifunza kwa waliomtangulia. Kuna Zari, kwanza kuna nani? Kuna Wema, kuna Zari, kuna Mobeto, kuna Tanasha, kuna wengine hawajulikani. Angejifunza kwa waliomtangulia. Alafu angepata jibu yuko na mtu wa namna gani na nini afanye kwenye hayo mahusiano. Ila mimi nimependa melody. Tukumbushe wimbo kama unaujua. Wanasema wewe ni kicheche. Kweli ila inawahusu nini? Utanichezea kesho niache. Basi sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako. Sawa. Basi nikushukuru Mkali na Mjanja ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo hadi hapa tunapoelekea kutamatisha exclusive interview hii. Sina la ziada, nikukumbushe tu kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi. Katika maisha hakuna muda wa kupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Bye.